Sasa besti, hali vipi? Uko salama? Uambaje lakini? Hatuambi lolote kwa dhia kuwe. Wewe hata endi mama. Yini kapa besti ni kapi na minonywa chai na mahamri. Aye tinga dio besti umenyata kana ni Mombasa na mauka na accent na maliuta sio alama kwa wako mono mono. Aye cha tiki na ikisio besti mitindo no ya platinum na kutakisi tuthao kia drones level. Tuisi ndiye ndazi adhiba luke itie besti. Chukine cha platinum besti to waite kuwa. Mtu mwisawa natuwa pisa natu videos. Na ungo usuku miya natuwa ngeo isi ya mtandaone. Awe mbi ayo sinda anasa si hata hindi. Angweta awe, angweta asi hata. Besti, angu tabia mwaki mumbike, uwe kana ya wawoke kala weo mumbike, nundo ni save that way. Na madam plata ni mwaki mumbike. Na na thombo usu anu naka niye. Na yosinda nun thombo usi na anu naka na. Na thawuka na wakamu tabia mwe ni so mwenye ya kindwa manjani kile so tatumi ya wame kuko. Zimu tabia mwe makwasi no mi. Besti, ni ukulia wae sauna pandu yosinda wiki te boyfriend wake kuwa mtandao ni online. Ethani ma MCA mweki ya either pastor wo, kana mwini thia wa kwaya yo, kana ma brother make. Wae kulia niki. Ai ya yosinda ti singu, na ingina nisi boyfriend wake. Nisi maundu mwingi ma yosindo nangi matandethia. Tuki isi hindi ngutavye. Kasele kake ni kesike dhaka ili uundu kenda. Nda atele metu na mundu waki mwacha amedho. Kesi ula ngitoto suo mkweu. Aye ndi nanena na hii besti. Ini the iwe. Na na the wanye niwe ta facts. Ni dhani ili mulevi ya mina unywa. Na hindi thugezi ya ningu nenge ndeto. Oingisi ya yosi nda nenge nda nenge Mombasa. Na yusi katue kutumia katue tu kangu tuwe na vue. Wae kulia umeye kuchao. Ya thugezi ya ningu neovo. Na hivu na kumana mundu mkongi weza kuwezi yosinda. Na hivu angethia Madam Platinum vipi. Na mwenye niko salama. Weta. Kisili jambo mungu na chenga. Lakini Madam no mkamba. Hiya angulia yosinda mwesi hata ni wangu weta anga. Mwana mwenye ndi mwesi ni kita omwana no shambiki. Ayi hengi zo kukunia bebe ote ungunia. Wenu mungu weta anga zindusi anguma. Na kita ahun Zambia. Mambukizi yule madam pain kila zindusi wa vongo vumi. Newa kavi nguwe tenduka ya uta trench coat na masweta kumwembe tayari. Mombasa. Nduka avi ingasi okethia kwa ilobi. Kupesti weteo masweta na matrench coat. Ainji otola iku kwa ya laukwiki ya zindu traisu. Kumatinda na vesti, madera, malinen, sindu si ule sile keti ya mwe. Ya mandate, ya ndo ama tu maa sofa seti kumatilanga matanyu kwa suma kuthia vilo neisha iwela. Na hindi eva kiasi, wakete kuhilobi yoko manda maisha. Awe kuli ya kuna wa mwako kuhilobi ndo aisa umana. Nyewisi uima besti, andwisi meza ama ndesi chao besti. Okoa iwendi, etu kisi mkuna enge oko. Besti, itibaito wapali view estate. Aye, paye beti mingi putu idha chama, ima kila chama na utapa sakita wa madola. Yes, ibeye beti mingi putu idha, nasuwe estate, usu imesi nangami kuwa. Hey, yuka yu kieke, kienduka ya utasiri yobo. Ema teyambe mbambumu, katumboka, mbososi ya nyayo, sindu taisu. Ai, besti, apa unu obeti iti, ya, dhete nai, obeti mbiti, obeti, ya kathila kabitie. Ega ngotabia cha wecha ndo ima besti, estate, usu imundu isa ambe mbambumu. Dura ende ise zero waka. Stop miau. Ego rebi, yosinda awe liyoko ata mambo mangilita miongo ya tatu. Katuka kui wae siya miomo. Kona munduwe kazi tu utape unduwezi. Tape unduwe maano ende ise kumipa hiki endo. Haye, rango rebi, panduwa maati ya tuta madam plati na mandu mene cheni at least ni moni wa maundu. Medhi kuni ya nisi ya madam peni kina manenga wafumi utopa loi. Eka mwotebe mea ama ramosio wa dhete mbiti.
Vesti, sawa ndiye kana mbu ina meona mesusu wako na mbe ukandwa. Ina ndiye kwa ndiye ndiye kwa twizing. At least na ile. Ghost wana uma kuende na ngo kone video call one the new look. Ngadhiyo. Sa mama eti utumwa we. Aye yo sinda pole. Anyway, nisto nena.